Saseni mkofiti, karibuni sana to our third episode on By The Way with my not-so-expert. Wasalimie. Yeah, what's up? Thank you so much for asking me for me again. What wanataka kusikia from the expert, not to expert. And I'm happy to be here. Karibu first sana. Two episodes ilikuwa fit. Yeah, watu mmechangamuka. So, this one is just going to be this space with my not so expert. So, when you wanasema akimletangi kila saa, I got you. Hii ni mimi with my not so expert on, by the way, bado hatuna jina. As long as you're going to afford me. So, yeah. Ladies and gentlemen, my name is Timothy Kimani, a.k.a. Tall, Dark and Handsome. Straighten your shirt. A.k.a. author. A.k.a. author. It happens to others, eh? We are sorry. Umepata kitabu yangu kwanza, kabla tuendele, umepata kitabu yangu. Whispers from kitabu, my childhood. Yeah. Sorry. Kuna wase wanataka, wanasema, mi sele nataka physical book. I think kuna kitu hawailewi. Now, we have physical book. And it is where? It is in Kenya. www.njugush.ke. You get the physical book. That is the physical book. Yes. On then, the same www.njugush.ke, we have Amazon for the e-readers, e-book. Yes. E-book iko hapo. And then we're going to launch an audio of the same read by yours truly. Kimani aliwasomea kitabu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yeah, not so other. Now, let's get to the point. By the way, tukasawa hii. So far, to change jina. So far, jina by the way, mina wanatu yiko tu sawa. Safi. Yeah, so today on by the way, nikulize, sorry. By the way, sasa unajua kuna by the way mbili. By the way, unajua tumepata so many new subscribers on my channel. You're welcome, Celestine. Drum rolls. You're welcome. Thank you're you welcome. So much, my not so expert. So today on by the way, tuna discuss. Yeah. Or rather, nimekuwa nikifikiria, since you're telling us more about, okay, it's more about you ama me ama them, whoever. Kama juzi ulisema viko jozi. Kani umeshika kwa kitu kama watu wa kwaya? Kwaya ushago walikuwa nashika kakanchi. By the way, kwaya ushago kwa nimi ulikuwa mnashika tuanka chief? Nika kufanya hii. Amoke ragazo newe. Hii ilikuwa nini? Kwani amuko na mfuko? Kana shika hivi, kanaenda kaki. Nika, ni good manners maybe. Uko na mfuko. Sasa wewe julipata ikishikwa wewe uko na mfuko, but wezi ya kauna kashika hivi. No, no, joni kwa na mfuko. Na kujipaka poda. But then, joni kwa na poda. Poda. Ni wale wa hii. Then, oje ushagua tu kuwa tuna. Walikuwa unaoga, unakanyaga tena chini. So, uko unajipaka mafuta mguu. By the way, unajua unakonga na story mingi sana. Yani unakonga na story mingi sana. Na that's why nataka leo nikuulize Kimani. Kuna zile jobs msee ashaifanya kama mimi najua. Hutawahi sahau. But you thank God ulipitia. But unajulizanga wallahi. Sasa hiyo ni like nika ulifanya tu kazi ya ufala for lack of a better word. Yani unaingiaga mahali unashindwa huku nilikuwa naenda kufanya nini? Like I remember when I finished high school, my first job nilimaliza Friday. Si tumetoka Friday nimekujua na nini inaitwa aje box. Hiyo. Nikosema jeneza. Yeah, hiyo box, sorry. Jesus. Nikakuja pole. Hiyo si ni box, ilikuwa inakaa. Hiyo sanduku, hiyo nikakujua box. Nikakujua ni sanduku basically. Actually it's a sanduku. Nikakujua na sanduku. Sasa si hivyo ndio inaitwa na Kikuyu. Sasa nikitranslate. You know when I talk. When I talk, first of all, mufikiria na Kikuyu. I don't know about you guys, but mufikiria na Kikuyu. No, that's about you. Then inakuja Kiswahili, then English. Sasa kabla nikuje kwa box nimesafiri na so maida adoko. Yeah, so box yangu ikakujua. Alafu nikicheka kwa hii kitu nilirealize na sound fit. Now. Ebu be serious, umekujua? Umekujua? Hii ni ile ya WhatsApp. Ha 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 ha. Sio hiyo yako ya. Now, nimekujua na mzae. Ile yenye tuliambiwa, you came to this school alone, you live alone. Hapo kila mtu after KCSE ulikuwa natoka peke yako. So nimekujua na Friday. Monday, asubuhi nilikuwa nimeraukia Kenya National Theatre for auditions. So, Kenya National Theatre, mpaka to date kuna body na kwa gapo inje unaenda unangalia kuna auditions za kipindi fulani. And I went na nikaona. The first book I auditioned for, nikapita. Set books sasa. Set books, yeah. They were doing set books. Okay. Where? What a ride. Me, I was not ready. So, hiyo ni November ikiisha. So, the whole of December, I've been practicing. Actually, ni early November. The whole of November, the whole of December, we've been practicing. And tulikuwa na set books kama nne. Kifo Kisimani, ile Azigu, nilikuwa Zigu. Tulikuwa na River Between, nilikuwa baba ya... Is it Shege ya Mawayaki? Whoever was the father. I was the father. Yes. Shenge, wanyanki.
I was the father. You wouldn't know. Kulikuwa na mai waziri wa maradhi, kulikuwa na wewe utacheka na decorum. Kuna mtu hapa off screen anacheka bila decorum. Anacheka kicheko si ya WhatsApp. Cheka kicheko ya other. And so kulikuwa na hizo set books. Utengano. Mulitengana? Sijui kama. Hakukuwa na utengano set books. Sijui kama nilifanya hiyo. Kifokisimani river between. Hmm. Nao ni mimi nakuambia story yangu ama utaniambia yako? Sorry. Ulienda set books? So umequalify, umeanza kurevise, umeanza kurehearse. Si kurevise, tunaanza kurehearse. So tumeiva manzi, nani kapatu enemy of the people? Oh, that's another, enemy my goodness. Enemy of the people. Enemy of the people. Mi wacha nikwambia vitu niripitia kwa hiyo nini. Enemy of the people, kuliko na jamali kwa na ito Dr. Stockman. But kwa hii group tumeingia, tumepata kuna jamamu deadly sana. Uu jamali kwa najua role zote, ni wale wase wameka kwa hizo groups za theater, so they know all the roles. Kimpatia zigu, nani anachapa zote. Askari one, askari two, akona mistari yote. Oh, anachapa ya askari one, alafu anaingia askari two, anachapa mistari yote. Uh-huh. So good. So hata kupatiwa, nika uingia game na Messi, hata ukipatiwa sabu wa Messi, auta waicheza. Yes. Kila time Messi anatakana acheze. So, tumepatiwa hizo, tumepiga show. Hatujapiga show, so tumepiga rehearsal. Tunafika January, tunambo sasa, mujitayarishe kuambia watu wenyu kwa heri. Because zile show tunaenda kupiga. Ai, hamuta hai yaona mpaka shule zifungwe. Na hii ni after form 4, so clearly yo mwaka niko busy juu, sina kitu naenda kingine. Naenda kaching kaching. What? Wacha January ishe kama hatujapiga show. Tunambo sasa February. Sasa wale watu mulikuwa mwambie kwa heri. Waambie saa hii. Saa hii sasa waambieni they wish you all the best. Uh-huh. February kaisha. Ai. Sasa tukambua hii machi mebaki unajua ndio wanaenda kufanya mtihani. So they really need to activate hizi vitabu ndio wapite. Waambie watu wako kwa heri. Machi katikati tukasikia kuna show imepatikana ya Meru. Wow. Sasa na ujua hii time yote nimekuwa nikikopa madhefe ya nipenda kurudishia tunaenda show. Nipenda kurudishia. Heri. So madhe yako like, okay sawa. Juu sasa nilianza na mzae, ikafika mzae anaanza kuuliza maswali za kama viongozi wetu za accountability siwezi jibu. Anuza sasa hiyo show mutaenda mpaka lini. Uh-huh. Na mkienda hivyo shule zifugwe kama mjapiga show. Hatuwezi walituambia February tuambie kwa heri. Febi naisha. Febi naisha. So tumefika match katikati show ya kwanza imepatikana Meru. Me the first red flag. Ilikuwa hakuna mpangilio. Unajua vile mkienda safari gari inakujaga mahali mko. Imekombolewa. Ile gari mmekomboa inakuja mahali mko. E. So sisi tuko excited na bag. Sisi tulitoka mahali tulikuwa tukafuatana. Tukafuatana pale Kijabe Street juu tuko hapo National Theater tukatoka ana flag down gari. Eh? Zenye zimeandikwa Meru. Unajua kama imeandikwa Meru. Unaweza mwaga hawa tupeleke Meru. Wait, hamwendi as a team, so ukipata matatu yuko na space ya wawili? Sasa sindio hiyo alikuwa anauliza ile inaweza bwaga ikuje itupeleke. Oh, iwa. Sasa tuko Nairobi. Okay. Sasa bahati mzuri tukapata hapo ndio nilijua, "Hey, anyway nikasema ni sawa." Tukapata gari poa sana na ilikuwa na screen hapa mbele so at least. Oh, ikaingia hata wika mwaga then ikawa kujia. Ilikuwa na watu watatu hata waliwekwa hapo wakavuka. Oh, okay. Nikasema tuende ni National Theater so ikakuja. So tukatenda tukafuatana na mabag zetu. Ujue mimi nilikuwa na props na costume. Tukafuatana Kenya National Theater so ikakam tukaenda Meru. Kufika Meru. Namba sasa ile shule iko kwenye huko igari imekataa kuingia. So tutarara hapa ajueni wewe ndio itakuwa bezi yetu juu sasa tunaenda kuchapa mashow. Vile tutachapa show moja hapa usikie tena tumeitwa zingine. Naikuwa. But you are assured of that one. You're not assured of hizi zingine. Yes, we don't give. So hii show moja tunaenda kupiga tuue. Tutaitwa na shule zingine. Hata nishapata simu za shule tano. Sasa mimi nahesabu hiyo ni dhao mbili. 10. Giri 10 naenda kulipa baba yangu. Acha kuuliza maswali ya accountability. Na ninunue nyama. Niko natamani kununua kwenda home na nyama. Kusijawai ya so niko natamani kwenda home na nyama. Alafu ndiyo hii ni ya Go TV mekamu. So kulikuwa na usiunajua uta tu aerio. Tule kayero kanakaga hivi. Nilikuwa nataka nieke Go TV kwetu. Okay. So unajua hii 10K manzi itatosha. Nini. I had dreams. Sasa, sasa tumefika Meru, tunashikanisho vijana watatu. Tunambua sasa nyi mtaraa kwa hiyo room. Semani kitanda ni moja? Room ni gani hiyo? Na waki boy child, si tukatupo huko, alafu wasichana kwenye walilala mpaka kulikuwa na breakfast. Sisi manze kwanza kitu metugonga ni slippers azifanani. Sasa juu tulipata ya red na blue. Ni tulogin. So naambia u boys tulikuwa naye juu tuliteta u moja katoa tukabaki wawili. Ya red na blue. So tunasema tutafute hizo zingine.
ya red sasa na blue ingine. Kumbe hizo ndio slippers inavaa mtu mmoja. Oh. Nipea iva nani? What? Yo, but atuku teta anyway juu tumekuja job, tukalala, kuamka, tunagongewa mlango. Room service wanataka kuosha. Ni mumama anataka kuosha. Sasa ni tutoke na bags zetu. Kumbuka mimi ndio niko na costumes na props. Nimebeba nikaa naenda hiking. Tukatoka. So huu jamaa tunapatana sisi tujakunywa breako. So ile gari ule jamaa kumbe ametafuta gari wametungoja. Tunangojea hapa mko wapi? Kwenda kuingia kwa gari manze. Mademu anasema hiyo mayai imeweza. Watu shakunywa chai. Eh. Nyinyi. Eh sisi tuko like wow, must be nice. Anyway tukaenda kwa hiyo shule tukaperform. Na jana mlipewa sapa? Hmm? Jana mkilala mlipewa sapa? Tuliambiwa eh unaweza kula hapo chini. Iyo ni ujipange. So anyway we went and tukapiga show, tukapiga bonge la show. Ukitaka unaweza kula. Mkitaka by the way mkonja. Manze na tukonja tumekula wapi? Yes, ukitaka unaweza kula hapo. Unaweza kula hapo. After hapo hapa DM. After pa DM ulitupea. Eh tunaongojea 10,000 wewe unasema nini? So the next day tukaenda show ilikuwa mbali, tukaenda tukapiga show na kumbuka gata hiyo shule ilikuwa na hall. Kuchange ni mnakimbia na hapa nyuma unachange unarudi nyuma ya class. So but ikapigwa show passion ndio ilikuwa na to drive. Kumbuka nimetoka high school tukapiga show ikaisha. Sasa jioni tunaambia mnajua hiyo show haikutoa do. Mm. Eh. So tunangoja nyingine ya kesho wa confirm. Kuna wasio wanafanya marketing. Tukangojea, long story short, hiyo show haiku happen. Sin tuanze kurudi nyumbani. Wait, mulirudi tu kwa ile slippers mbili mkalala. Tukalala, sasa uzuri alikuwa analipia hiyo. Sasa kale ka pesa mimi mama yangu alikuwa amenipea ndio nakula. Okay. So tukaenda tukadishi tukasema ni sawa tulale. Tukalala asubuhi tukaamka. Wewe na bagi yako tena. Tunakujua tunaongojea kuitwa pale nje na gari. Oh, tuliwapata wamebeba bag zao pia. Tunaenda stage. Haya imejaa sita au nimelipia twende next. Hivyo ndio nilijipata town tuliingia saa 6 usiku. Mulitoka Meru kila mtu kivyake sasa. Yes, town tunaingia saa 6 usiku. Saa 6 usiku hakuna gari za kwenda Kamuru Joska. What do you do? Amewapatia kitu. Taxi nataka 1,500. Ah. Eh nilipewa 250. Huyo mtu. Eh niko na 250 kwa mfuko sasa tunaongea. So at least nitarudishia madhe alikuwa amenipea 500. Aiyaya. Sasa na bado hiyo ndio fair. Hii 250 ndio fair kwenda Joska na huyu mtu wa taxi anaitisha 4,500. Yeah, sasa nikajua hey, sasa pale kuna mali double M buses pale si country bus, bus station. Eh, hapo hakati kulikuwa na taskiz hakati. So hapo BS kulikuwa na kona wasewa upigisha shusha in. So hapo ndio nikaenda nikamwambia masoja kuna viti mob, nikamwambia soja manze mimi naweza kalia hii kiti, nilale tu hapa mpaka asubuhi. Gari ya kwanza ya Joska ilikuwa I think ya 6. Kaniambia na shida utanipea 250 bob, nikampea 50 bob. Niko na nini zangu? Costume na props. Tukamaliza. Asubuhi kafika nikaenda Kamulu. Haungelala kwa hao watu wengine. Wagani na nini? Unajua nakaa kwa ule mtu anakaanaweza nisaidia huyu soja. Yeye either way analala hata yeye. Analala kwa hizo viti. Wenye ulitoka nao Meru. Kila mtu akona shughuli zake. Unajua sasa na mimi. Na kila mtu hajalipwa. Hao ni wasee wa mezoa industry. Oh, we ni newcomer. Mimi ni mtoi. Kwanza wewe ni mtu hii. Eh so alafu mimi sina forms hata au. Kuna mwingine kwao ni umoni do kidogo. Umo gari zao ziko. Actually hours wengine gari zao ziko azilali mapema. Yeah. Joska Kamulu Maland ndio zinalala mapema. That is 39. Yeah, so that's what happened. Nikalala hapo nikaamka asubuhi nikaenda jioni. That's one. Two. There's another day same theater group. Nimepatiwa siwezi fika home. Tulikuwa nafika usiku. Baadaye ilianza kujipa show. So ikakuwa siwezi fika home. So what do I do? Jamana niambia kona key, awa naenda happy. Kumbuka tumeambua doa ijatoka. Mm. But awa mabigi, wameenda happy. Na warembo. Na doa ijatoka. Doa ijatoka. Sasa watu wananipatia bag zao za laptop, za nini, za waende costume. Happy. Eh. Sasa mimi usitake kuniona niko na mabag. Sijui nini niko ndani. Nikafika, is it Dandora? Ile, imta, sijui kani Huruma ina kuwaga na blocks za white. Alafu kingia huko ni ghetto. Ni hiyo. Ni Dandora mani Huruma. Ni hiyo Mathare North Huruma. Hiyo barabara ndo Juja Road.
Huko mwisho ukienda kushika Thika Road. Kuna mablocks za white, unaweza sema ukiingia huko ndani ni huruma. Si kama ghetto, si kama Juja Road. Kuna wase wengi. Ni yako ka junction na kacheki. Sasa nimeingia hapo usiku. Kitu saa 4. Nikasimamishwa na vigilante. So kulikuwa na maboys wanaangalia hood. Nikasimamishwa, kijana umetoka wapi? Nimetoka Job. Nini hizo umebeba? Ni manguo. Wakashika bagi ya kwanza. Mimi hata sikuwa najua iko na laptop. Manzee wakapata laptop. Hii laptop weka password. Sina. Aya, nini zingine? Nguo. Manzee wakiniangalia niko na fly whisk. Manzee wewe ni mchawi, lala chini. What? Nikalalishwa chini. Manzee siwe jinapita hapa. Nikalalishwa chini. Wanalizo unatoka wapi? Nasema hizi vitu nimepatiwa ni bebe watu. Watu wa gani? Uko na simu yao? Niko na simu. Sina simu ya kupiga. Hata uko, you are 19? Ama... Yes, ndio nimetoka high school. Wananiambia nyinyi ndio mnatuibia huko. Leta imanzo wakaleta rungu. Vile niliwekelewa kitu ili nisaidia ni script nilikuwa nayo. Nikasema mimi na kuwaga traveling theater. Na tutajuaje? Nikatoa script. Na nikatoa hizo vitabu. Wakasema, oh ndio kuna hizi vitabu. Ah, si ungesema. Sasa nisha kula sewage. So nikamka nikaenda. Yani hiyo kitu tulikapiti. Yani hii. Sasa nashindwa. Na unaenda wapi huko huruma? Uko na kiu unaenda kwa nani? Kwa huu boys moja alikuwa na keja huko. Okay. Alikuwa na keja huko. So at least Jumatatu zao aziishi. Okay. So tulikuwa tumeenda huko mara mbili tatu. So at least umeanza kujiona na wasi ulali. Juu sasa wananiambia, hey, kama ulilala huko, usiwahi lala tena taa. Hata unaweza ibiwa. Shika kii. Kumbe sasa huko tena anaenda kupatana na wenye hudi. Aya. Yani zile job mnajipataga mmepiga, you are like, guy. Na uliwahi lipwa? Ile do naweza kuonyesha kitu nilifanya ni ile nini wallet. Na ndio maana hata sikubagi na wallet. Because that's a reminder of Iyo rough patch. However, it was good because one, ilininoa in terms of acting, ilininoa because that's the first time I was doing acting as a, you know, asubuhi jioni. Yeah, unapiga acting proper. And also, I think, me I think hizo vitu zote ziyo tujenga. Inaweza kwa ilikuwa inaka iko nonsense, but somehow, ilikujenga na kumbuka same thing. Tukaenda kwa... Ama niseme. Kwa shamba. Sasa manze huyu jamaa alikuwa na passion sana ya acting mwenye hii traveling theater. So akasema manze kuna vitabu za setbook za TZ, bali twende tu perform tu record. Muze. Tuziawa si. Sasa sisi tumeanza mpaka kuchapa sinema. Tukasema tunapata na wapi? Mother-in-law wake alikuwa na shamba mahali huko Kamulu, karibu na home. Sasa kwa akili yake jua jawai shoot alikuwa anajua tutashoot siku ya kwanza, ya pili tumeondokea. Zilikuwa setbooks kaa 6. Mshoot na siku moja. Sasa unashika kitabu, unashika mistari, tunashoot. We, siku ya kwanza alikuwa amejipaka na mikate na chai. Kulikuwa na chakula na githeri hivyo. Siku ya pili, hata hatujamaliza kitabu moja na tuko na 6. Sasa mother-in-law akasema niko na shamba hapa, hata mahindi kwa eka moja. Munaweza wachunia kidogo. Sini kesho tu . Kwani mnalala kwa mother-in-law? Si mother-in-law ametukubalisha. Si tunashoot na ilikuwa inataka shamba. Setting ilikuwa ushago. Okay. Inataka mahali kuna mabarabara. So that's why mother-in-law ametukubalisha. Manze tukakaa huko. Tukapiga siku ya pili. Mikate. Madhe alikuwa amesema sini kesho tu. Kitabu ya kwanza haishi. Tuko na zingine 5. Bado unaletewa mikate. Sasa mimi nikaona hapa sitavumilia. Nilikuwa nimedhani ni kuzuri. Kutoka hapo kwenda home ilikuwa 20 bob. Oju ni Kamulu. Ni Kamulu na kwetu ni Joska. Ai, mimi nilikuwa Johnny kifika wadau hii nakuwa poa. Ndikuli amedugolege. Mimi sikuli mtungo tena. Naenda home nafinya. Nalala. Walikuwa nalala huko ni kama DJ. Pesa ya mikata iliisha. Mikata ilikuwa ya siku moja. Na kitabu moja iji. Sae mkoko wa mutungo za mwave. Ikafika siku ya tatu. Na si mama yake ni mother-in-law. Siku ya tatu watu wa kamera wanasema, unajua hatujalipwa, si hatu shoot. Sasa mother-in-law ambia, sasa mwezi sema hivo, juu already watoto wamejitolea, nyinyi rekodini, huyu hatulipe kwanza. Mother-in-law ikabidi achangie. Basi watu wa kamera shikeni, watoto wanaumia, mahindi inaenda. Anatetea sana in-law. Hii mahindi inaenda bure. Sasa tuko nusu shamba, tunaenda sana. Jujue hii mtungo inakuliwa asubuhi jioni sapa. Watu wata atamea nywele ya red kama hiyo yako karo iskimu. Karo iskimu kazuri. By then nilikuwa nimekamisi. Mwini kuuliza. Sasa ye. Mwuluwe maliza? Kitabu ya 4 ndiyo kitumbua kikaingia mchanga. Kitabu ya 4? Tumemaliza mahindi, sasa watoto watarara nja. Mulika uko holo. Ika angima, I'm not exaggerating. Ika angima, chumvi uko ni.
Chumbi ilikuwa inaenda juu cha. Cha lines. Mutungo lunch breakfast. After kumaliza hiyo tukaambiwa we did the wrong books. Aki no. What do you mean by the wrong books? Tizeda wasomi hizo. Kulikuwa kunafaa kuwa na books zingine tunarekodi sio hizo. After kumaliza shamba ya mama. Juu kuna. Unaona kama kifo kisimani. Kifo kisimani ilikuwa give and take. Askari one, mbona hujala? Hapana, hupenda tumbo yangu ikiwa na kitu. Zigu, wafanya nini? Mimi hupenda, iyo ina give and take. But kitabu kama hii, kuact, that means it needs a lot of directing. Juu, kama hii kitabu mimi nimeandika kama author. That evening, we saw what my people call Kanyoni Wangethe. Now, as a director, you need to visualize what that's gonna look like. Oh, no. So, sisi tulikuwa kitabu inafunguliwa, sema Kanyoni Wangethe. Sema nonetheless. So, haikuwa fiti. So anyway, it went to waste. Bada kabla ifike hapo, hata watu waku record hawaku wai edit. Juu, ilisema kana siyo iyo. So, madhe muli, oh no. Madhe pole chamba. Sana madhe aki, pole. Sasa, ana support. Ana support. Alafu hiyo time tulika, kitu siku kuambia hiyo time tulika bila show. Tukambiwa. Benagawu mseju alinisaidia in Nairobi. Lakini sasa hapo, akatuambia, and then mwite wazazi wenyu, juu, tumekosa audience ya watoi, iteni wazazi wenyu tuwaaktie. Ukaenda kuita wazazi wako? Wazazi wanalipa 2.5. Sasa madhe akanimbea, sini kupatia tu ido. Na juuta nipua. Ani kamambia apana, we nipatia hiyo pesa, tuende tuga, alafu tutapewa tu. Pia wewe, si hautalipua. Siku lipua. Na ulipeleka pesa ya madhe. Sasa madhe, on top of ile deni nilikuwa nao yake mingi. Ushachukua ingine. Sasa tena ndiyo hii. Yani things but that you are young by the way uko unajaribu hata and I think it's necessary such moments are very necessary. I also have one. Juu sasa kuna kitu unaweza nifanyia mimi niogope. Na unasema hiyo story na ni wengi after form 4 mamako anakuambia enda tafuta kitu mwaka mzima. After driving na computer. After packages. Umefanya packages, umefanya sijui nini, hata driving si wengi. Una drive aje na kwenu hamna gari, unaenda ku drive tu wapi gari? So mimi sikufanya driving, mimi nilifanya packages. Manzi, nikafanya packages, nikamaliza, nikapata job. I remember very well tulikuwa tunaishi Githurai na TRM was new. TRM ilikuwa mpya, Thika Road ilikuwa mpya. Nikapata gari ya job ya promotion, super. Nilikuwa na promote diapers za bouncy. I don't think they're, I don't know if they're still there. Bouncy. Imagine, iyo kusuma kwa L, wiki mzima. Mi natafuta pocket money next week. Jaribu hii. Come, hii ni po, hata sijui story. Mtoe hiyo, mweke hii uone. Hii ni po, unachiketa zina absorb, ina nini. Iyo wiki ya kuenda shule mimi na mama dosi nipe pocket money time juice nimepiga hustle. Jutu iyo job mlikuwa mnakam commit tulimit Aga Khan walk to two groups. Waso anakam tu ku distribute. Mimi nikasema nipo TRM iko karibu na Githurai. Hapo at least ni 10 bob. 10 bob actually 10 bob 20. Na hii pesa unajua naitegemea huko. Na hii pesa si unakumbuka kwa time nakwambia mama niko job, niko job. Yaani niko job ni hiyo promotion niko na katisho ka bounce size how ka blue end. Imagine tulifungua shule huyo mse akakataa kunilipa. Kwanza it was so bad, aliniambianga, wesu kam tuongea ni kupe. Alikuwa tu chali. Unajua jina yake? Unajua hapa diyo tunasema? Si kumbukangi jina yake. Wewe waja kujue sema. Mi bethea, I'm not. Mi, iyo kitu ilitoka, nilikasirika wiki mzima, ta mzima. Are you saying I'm petty? I was about to, you're very petty. You're yes. Very petty. Me, every morning wake up and remember to be petty. Even the story, I won't have the details like you. You're always petty, you have details, names. Kama umse ungetaka kutuambia, ungetuambia wa set books. Unajua jina zake in full. Na ni ulikuwa 19 years. Mi sikumbukangi, but two boys alikata kunilipa, juu nilikata kuenda, sijui na lunch. You know this young girl who is in college, umekataje kuna na sasa mimi napatia job. Kwanza wale marafiki zangu wale mimi ndo wapeleka di super za juju West tunapata mtu akona tip. So ulikata ku align otherwise ungekuwa nini kubwa sana. Sasa mimi nishabe mangu usinipe pocket money hiyo time. Hiyo wiki tulifuatana sana na simu. Oh wewe usiniambie ulikata ku na nikaachana naye na hizo pesa zangu. Asele tuambie jina. I wish naweza mkumbuka jina, but kama hako wewe kama una watch wewe tunaongelea shame on you. Wewe hiki tu by the way sema jina. I wish naweza kumbuka. Huyo ni mtu unatoa jina. Alinifanyanga mbaya manzeni nililia, nililia sana juu mamangu alikuwa ananipatia fare. Hiyo kitu ya kupa fare na mama yako. Shika enda ile sikutalipa utanipatia zangu ubaki na pocket money. Manze wiki mzima nimefanya kazi bure. Like no even single coin.
amepatiwa na watu wa hiyo brand huko chini. You see venyezi jobs kwa na broker katikati katika. Yes, ndo anashikilia wasichana wa promotion. Nothing. I think that is the one job naweza sema nilifanyanga nikaoshwa. Nikasikia uchungu ya kuoshwa. Juu kusimama kwa super, unasimama unafura miguu. Unafura miguu. It is painful. Oh yeah. But ungesema jina. I wish you ningepepeta. Hiyo hata I'm very petty by the way. You are very petty. Ningeipepeta. You are very petty. Kuna job ingine ushaifanya ukaoshwa? No, you I think there are many. Kuna ingine ile ya check. Huko unajua stories za check. Timu wako anajua stories za check. So kwambia mwenzake andikwa wewe juu mimi sina hata account. So nimeitwa event, eh? Nimeitwa event kuenda kuongelesha watu. Yeah, ilikuwa tu my youth mahali niende niwaongeleshe. Sasa nikaona nilikuwa na imposter syndrome. Naona juu ni kama siwezi inspire vizuri, wacha niende na mtu mmoja wawili. Sasa nikaulizwa hiyo check iandikwe nani? Si nikasema yeye. Juu sasa mimi mambo ya bank sijatambua sana. Sijawahi nini. Hata check unaogopa. Sasa jina ikaandikwa nani? Tukaenda tukapiga onyesho, tukainspire watu hii. Ilikuwa I think ilikuwa 40 something. So nikangojea 45. Unajua vile unapangiaga pesa? Tukapangia na msupare. Ha. Yeye huko alipo ya diaper mimi huko napanga ingine. So tuka tulingoja hiyo kitu naambiwa eh hey, bado. Unaambiwa check juu venye na taking long. Ina taking 30 days. Unakuja unaniambia, amesema check itokangi immediately. Inataka 30 days. Tunapiga 30 days inasemekana tuongeze zingine 30 mpaka wa leo. Tulingoja hiyo check. Abethe hadi leo jai machua. Manze tulingoja hiyo check. Alafu ukiona hivyo juu kuuliza hautaki kupush. Ukishamba juu check sika cash. You have to deposit it kwa account yangu iko na nani account yake hata huna access. Nakumbuka tukikaa kinoni kukwambia timu usimuulize sasa kama 30 days zimeisha. But mbona wasewa huwa hivyo? I don't know. Na hiyo ni time yenye you desperately need that thing. Then yeye anakula tu time. Juu sasa ilikuwa 40 something, let's say 45. 2020. No. Oh. Hiyo 45 ilikuwa ikuja kwangu na yeye abaki na hiyo nyingine yenye sijui ni ngapi. Na sisi tushaipangia hadi Kenya itafanya. Manzo unajua mnikikaa hivi kwa mimi nasema lakini usijali at least after 30 days tuko na ka 45. 30 days no. Na najua sisi wote I think at one point tushaifanyishwa ufala. Now that you look at it you are like sasa mtu kwani tu alikuwa anatupitisha hizo vitu zote? At your worst. Unajua kinifanya nikiwa sawa. Naweza sema. But I think for me hizo mizi unisaidia kuhandle saa hii mimi mtu akinifanyisha monkey saa hii. Mtu saa hii mimi akinifanyisha monkey I've seen worst. I've seen worst. Juu sasa saa hii at least uko na option A, B, C, D. Eh? But that's the same time we were doing those jobs, a notebook and a pen. Carry a note. Me carry a notebook and a pen and you're told to recruit your friends. Unaenda pale hostel. Una recruit friends as many as possible. Mimi hiyo kitu. Now they know how to advertise. Nidienda Odeon. Tulika tunapatana Odeon. Niyo wakati. Ambassador. Tumepatana hapa Odeon. Kai. Naona kwa black. Iyo signboard ya pale Odeon. Notice board inasema. Do you want to earn 150,000? Wachia hapa. Unajua mpaka notice board ya tayo kwa ni? Si Odeon kuna notice ilikuwa hapa kubwa. Do you want to earn 150,000? I'm like, shida kwetu imeisha. Of course I want 150 unajua na hesabu na kuranga 35 per month. Hiyo ni chakula na niko sawa pale South B. By then bado nilikuwa KMC. Then unaniuliza do you want to earn 150,000? Of course I want. Well, yes, what do I do? Let's meet at tulikuwa napata na ile nyumba ya iko pale Kimathi Street. Kuna nyumba ilikuwa something plaza. Sikumbuka inaitwa aje. Kabla ile shell ya pale tulishutia na Tugi. GPO uko kwote? Si GPO ilikuwa 680. Sasa asi 680 kuna ingine ilikuwa something plaza, what do we call it man, na Koinange Street, Koinange Street. So unachikio kutoka na msikiti inaitwa msikiti Mothigiti Jumia plaza si juu yake. Mwenye anajua atuambie hapa kwa comments. Mimi najua 680 na ya Hilton. Kulikuwa na hizo classes 680 na kulikuwa na hizo classes Hilton. Hapo karibu na Hilton if I'm not wrong. Come with a notebook and a pen. Are you ready to earn? Yes. You're desperate. Yes, of course. Unaita maklasme zako yosiku munaenda na notebook na ukae neat. Kaa decent. Manze mnajipata wengi. Mi hapo niliona red flag vile nikanyaga huko. Sababu. Wata ni 150. Uyu mtu anawambia binit mwenye aliwaleta.
Unajua kuna vile unaweza angalia mtu kiatu nikuambie mambo mengi kuhusu huyo mtu. Kiatu iko hiyo. Huyo akai. Unaangalia. But maybe ametoka job. Lakini yako kashati. Unajua kuna vile hata shati ya mtu unaweza ijaa. I'm sorry, but unaona hii shati kabisa. Wewe una red flag. Eh, mimi huyo mtu alijachana nywele yako na dengu dengu. I'm like, "Hai." Anaambia mimi manze vile mnaniona nikianza nilikuwa kaa nyinyi. How do you know vile niko? Na vile naona I'm better than you. Hata kama ni pesa ya mzazi, I'm better than you. So anaenda kutuambia. Hiyo time hata I remember tukiambiwa juu ya wife ya Anyang Nyong'o. She was part of hiyo nini. Yeye sasa alikuwa huko juu. Wanauza hizo madawa zile za yellow. GNLD. Kulikuwa na Tianchi. Mimi nilifanya Tianchi. Na Yemu Grobo. Tianchi kulikuwa na poa. By the way, kuna zile ni mbaya. Kuna wenye ilikuwa inawakia. Kuna wenye ilikuwa inawakia. Lakini sasa mimi, naambiwa sasa nitoe kwanza 3,000 nijiandikishe. I know. Alafu niende nitafute watu wengi. Uandikishe chini yako. Sasa mimi juu nilikuwa mpia tao. What is it called? It's called a hierarchy. It's called a scheme. What? Mimi nachukua two notes. It's a pyramid scheme. Pyramid scheme. Sia hierarchy. Pyramid scheme. Pyramid scheme. Sia hierarchy. So I took notes. Rice scheme. I took notes. 3,000, eh? 150. Mimi, ile 150 na nikonga. Juwata nikitoa hii 3,000. Nani make 150. Na katuambia 150 ni on the lowest. Yeah, you can make us. Nani, can you stand up? She makes 650. Ay! Okay, 650. Unashindua. Ay! Unajua kuna vile 650 naka. Maybe. Hata perfume hauna. By that, maybe. Maybe they used to make it, but because umse and I make juu ya kuingiza watu wengi nyuma yake if I get it right. But why don't you so look that's like why you don't look, because your work is going like a notice board out. Lakini maybe ni hiyo siku nilienda, huyo haku look the part. Maybe hawa wengine walikuwa na look the part. Hebu tuambieni kama mshaifanya hizi tunazika kuwakia. Hawa 650, hawa wenye walienda 150 na wakafika pa kufika, because even they were crazy numbers. Hebu tuambie kama waisha ikuwakia. Mpaka kuna mwingine wa 1.8, mpaka she was so busy, ameitwa juu unajua ni watu different walikuwa nakuita huko. So wewe umeitwa na nani? Wewe umeitwa kila mtu aka na watu wake. Sasa alikuwa na hebu kuja uambie una 1.8. Hebu uende uambie wale anazunguka hata sasa haupati time ya kumuliza how did you make it? She's hot cake. Uje ni 1.8. Endo marketing scheme. Na tunaambia vile mko hapa do yake inaongezeka. Jumekuja under yeye. Yeah. That's what I'm saying. It juu can yeye be. Yeye aliniingiza akaingiza. Si wasemi wako sawa na sawa, maybe kulikuwa na kaukweli. Not that I'm thinking about it, but it's a lot of work. Lakini on the face value, mimi nimeona 150. Me that day nilienda nyumbani nikiwa inspired. I know. I'm gonna change my home, nita change mawazazi wangu, niwahamishe, ni nini, ninunue ile goti yangu. Yani I had a lot of things that I wanted to change. And I went kufika tu hivi hostel Kenya Institute of Mass Communication. Nikaanza na madhadia walikuwa hapo walicheka. Kurecruit. Nimeanza kuna job hapa. Do you want to? Kuna watu wana kuna mtu hata na 1.8. Na nini waambia kuna mtu ana 650 wakaniambia kuna wa 1.8. Ukajua hata walikuwa huko. Nika 1.8 tumejua aje manze na vile tumetoka huko ameongezewa. Kuna mmoja hata alichapisha nguo alikuwa anavuka. Alianguka na kicheko. Akaita mwenzake Jonde. Mvukuja uambie. Hebu muambie. Hiyo job inaanzaje? Okay, unaweza anua vipi? Unaweza anua vipi? So kile utatoa ni 3,000. Niki Jonde akaniza. Kuna mwenye nani wewe my friend? Nikamwambia naam. Kuna wawani waende. Na vila tumetoka hapo anaongezewa pesa. Wakaniambia karibu Nairobi. Wakaniambia hupu jatoi yo 3K. Sasa ndio nataka kuambia mzazi ya nitumie. Wacha. Nairobi. Na zaia nimekanyaga kutoka hapo mguu nikapitia pale Nairobi Kenya Police. 150,000. Nime change mpaka naimba nyimbo za sifa. Oh tu gi ama gania. Oi mwanani. Hi.
like you are like, hey. Ebu, kama kuna mtu kwa comments, ashai an. Ukweli, ukweli, ukweli from these things. Ebu tuambia, maybe we did the wrong things. Mi sikuionanga kwa notice board, mi nilionanga WhatsApp. Kozi ilifika mpaka sasa wasi wanashare. Sijui ni Facebook ama ni mtu anakutumia. Ya kienda, kiona ni kitu poa, anakuambia. Sasa tumemaliza form 4, tuna kitu ya kuduso, kiona tu figures of 120K. That's crazy. Moto. Lakini wacha tuseme, mbegu ya Mungu haipoteangi. Beo yanga inde uraga. Beo yanga inde oaga. Beo yanga inde sinagone heho. Beo yanga yeto uragi onongai. Matigire matudika negu atuke. Makeri ganero ateto alimbeo. Teri watu nungerera. Toge kunoka. Makeri ganero ate tuari mbeu. Yeye na manisha, ebu tu translate. Mbeu ya Mungu aikauki, mbeu ya Mungu aipotei, mbeu ya Mungu haicho mekina jua, mbeu ya Mungu haipoteangi. That's true. Wali wacha wa metuzika. Hey, enye. Those are some of the jobs that you can never forget. You can never forget. So my question ama my concern is when job gani ushaifanya manze uliumwa hiyo time but utawaisahau. Maybe inakuchekesha kama hii tunacheka saa hii. Kuna ile inafanyanga unakasirika kwa nini mtu akufanyie hivyo. And I think it never stops. Kuna tu hiyo kitu unafanyisha na msio ukiwa desperate you pay but you're not guaranteed. Kuongeresha watoto wa primary walete kufuli zimeharibika. Alafu wapeleke sini scrap but the easiest way ya kupata scrap mingi ni kutuma watoto. Sasa walikuwa wanaleta vifuli poa za wazazi wanaziongeza chini zinanoki na wanalipwa si wewe ni kilo inakuja inapimwa sikumbuki tulikuwa tunapea sharpener na so the way you approach the teachers unaambia walimu tunaleta sharpener karamu vitu zinasaidia watoto au wanaleta vifuri. Vifuri. Na sio vifuri yani. Zile za brown chini. Zile za zitaka zidi. Kuna yenye alikuwa anagongesha za silver azitumiki. Hizo za ndio apate kile ya chuma. Kile hii ya chuma ya brown. Unajua hizo vifunguo chini ni brown. Tricycle. Chini ni brown walikuwa nataka hizo. Sasa watoto walikuwa wanazigongesha rami. Zina knock. Sasa wanapeleka hiyo. Wanaenda zinapima. Na wao wanapewa nini? Sharpener, pencil. Na amechukua vifuli kwao. So the more vifuli yuko nazo, sasa vifuli mpaka ikabaniwa wazazi wakasema vifuli zinapotea kwao. Huyo ni mtu alitumia wanafunzi wa shule. Ukienda ukiokota scrap kwa nyumba, it's a lot of work. Yeah. Ate mko na chuma, mko na chuma, mko na kifuli, but watoto you have like 1,000 kids. When you get a school, yeah. 1,001 padlocks. Padlocks. Ziki yake wa kilo ni kilo ni mzito sana. We. Inaitwa kutafuta ni Nairobi kutafuta. Karibu Nairobi by the way ushaikaribishwa Nairobi yeah so karibu Nairobi no and no yes, si karibu Nairobi si karibu Nairobi those are the kind of jobs so these are the kind of jobs ushaifanya tu so tuambieni zenu and with that we want to say thank you for tuning in. Thank you for subscribing and I hope mli enjoy. See you next time on our next episode on By the way, By the with way, my not so expert, who is also an author, get the book, njugush.ke. Thank you. Asante.